Hello and welcome to MB Updates for trending news in the political field. Any caring government cannot do this kind of thing. This is a beastly act of aggression committed by people who purport to be members of leaders of a government. This is not something that is expected. Even during the worst days of Nyayo's dictatorship, we never witnessed a thing like this yet. Hii ni kitendo cha unyama ambayo imefanyika dhidi ya Wakenya ambayo hawana hatia yoyote. Watu ambayo hatia yao ni kumiliki manyumba. Yani wao vile mmesikia mjumbe amesema mwenyewe alinunua shamba hii kwa mzee, akalipa pesa na akajenga nyumba yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ndiye anaishi hapa. Na serikali inakuja tena, inakuja usiku. Usiku ni wachawi ndio wanatembea usiku. Kama wewe unakuja kufanya kitendo cha halali, unakuja mchana, unakuja na makarti yako, ukabidhi yule ambaye yuko pale, unasema sisi tumepea amri kuja kubomoa. Mimi nimebomoa manyumba ya watu nilipokuwa waziri wa barabara na ujenzi. Lakini ilikuwa inafanyika mchana. Tena nilikuwa nimeambia maafisa pale waende kule wamuonyeshe kila mtu notisi imetoka kwa serikali. Kwa sababu gani tulikuwa tunafanya kitu kama hicho? Sasa kama serikali nasema unataka kujenga manyumba kwa watu na unabomoa manyumba ya watu wengine, sasa hiyo ni kazi gani hiyo? Si kazi bure hiyo. Kazi bure sana. Sio ati wewe ulazimisha mtu ati mpaka aende kwa ile manyumba wewe umejenga. Juzi mahakama ilisema hii kodi ya manyumba ambayo wamelileta ni sio halali. Ni kinyume cha katiba. Lakini bado wanazidi kufanya vitendo kama haya. Hapa sisi tunasema hii tunalaani vikali. Tunalaani vikali sana sana sana. Na vile umesema waenda kwa mahakama wafanye kazi yake. Lakini sisi tunasema maneno mengine baadaye juu ya hii mambo kama imefanyika hapa siku ya leo. Tunasema wale wote ambao wameathirika hapa, poleni sana. Sisi tuko na nyinyi pamoja. Na huyo mjane ambaye nyumba yake imebomolewa, sisi tutapatia yeye mchango yetu kumsaidia. Asanteni sana.